Holy Melody. Habari wapendwa. Kwa majina naitwa Deogratus Agustino kutoka Holy Melody. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana katika kipindi chetu cha kwanza tukitazamia muziki na kinanda. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe channel yetu, subscribe sasa kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata mafunzo haya ya muziki kutoka Holy Melody. Karibuni sana darasani. Tuanze somo letu leo kukuangalia introduction ama utangulizi. Je, tunaweza kujiuliza muziki ni nini? Kifupi naweza nikakwambia kwamba muziki ni lugha. Ama kwa namna nyingine pia naweza kukwambia kwamba muziki ni sauti linganifu ambazo hujengwa kutoka katika vitu mbalimbali ama wanyama mbalimbali. Kwa mfano, ukienda katika misitu mikubwa utakuta ndege wazuri wa aina mbalimbali ambao hutoa sauti za aina tofauti tofauti, na sauti hizo husikika vizuri sana masikioni mwa binadamu. Hicho ndicho tunakitumia kigezo kikubwa kusema kwamba huu ni muziki. Ule ulinganifu wa sauti zitokazo kwa vyombo hivyo mbalimbali ama wanyama ama ndege. Bas, tutazame kitu kingine, vitu gani ambavyo vinafanya muziki. Hapa tutaangalia mambo manne. Jambo la kwanza tutaangalia pitch. Jambo la pili mabadiliko katika muziki ama tunasema dynamics. Jambo la tatu tutaangalia sauti ama tone color ama tremble. Na jambo la nne ni gani ama melody. Sasa tuangalie jambo moja baada ya jingine. Tunaanza na pitch. Pitch ni nini? Pitch ni ile hali ya sauti kuwa juu ama kuwa chini. Sasa basi, pitch ya sauti hutokana na idadi ya mitetemo ama ile namna ambayo mitetemo hiyo itajirudia. Kwa mfano, ni kuimbie sauti mbili. La, la. Saundi ya kwanza na ya pili, pitch zake ni tofauti kwa sababu saundi ya kwanza, pitch yake iko chini na ile ya pili iko juu tofauti na ile ya kwanza. Hiyo ndio tunasema kwamba ni pitch, ile hali ya sauti kuwa juu ama kuwa chini. Tutazame mabadiliko katika muziki ama ni dynamics. Hiki ni kile kiwango cha sauti kuwa ndogo ama kubwa. Ukubwa au dogo huu waweza kuwa wa ghafla au wa taratibu. Inaweza kuwa tunasema ni gradual au sudden. Hii ni ile hali ya sauti ambapo wimbo ukiimbwa kadiri waimbavyo wanaweza kuwa wanaongeza sauti ikawa kubwa masikioni mwetu ama kuwa ndogo. Kama ambavyo tumesema inaweza kuwa ni ya ghafla ama ikawa ni ya taratibu. Kitu cha tatu tutazame sauti. Sauti hii ni ile utofauti wa sauti zinazotoka katika vyombo mbalimbali. Kwa mfano, ukitumia kinanda kina sauti yake tofauti na gitaa. Akiimba mwanadamu ni tofauti na sauti itakayotoka kwa ndege. Hiyo ndio tunayoita sauti ama tone color katika mambo yafanyayo muziki. Kitu cha nne na cha mwisho tulisema ni gani ama melody. Sasa gani ni kitu gani? Ni mfululizo wa sauti yenye mlingano ambayo hufanya wimbo. Kila wimbo huwa na gani ama melody tofauti na namna ya kwamba mfululizo wa sauti huwa tofauti na wimbo mwingine. Melody ndio hutofautisha kati ya wimbo mmoja na wimbo mwingine. Kwa mfano, wimbo wa Tazama Ramani gani yake ni tofauti na wimbo wa Tanzania Tanzania. Hii ndiyo ambayo hufanya utofauti kati ya wimbo mmoja na wimbo mwingine. Baada ya kutazama mambo yafanyayo muziki, sasa tuje tuangalie kitu kinachoitwa rhythm. Rhythm ni nini? Rhythm ni namna ya muziki unavyojieleza kupitia wakati. Ama kwa lugha nyingine unaweza kusema the flow of music through time. Katika rhythm kuna mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni mdundo ama tunasema beat. Jambo la pili tunasema ni kipimo. Jambo la tatu tunasema ni kigao. Jambo la nne ni tempo ama tunaweza tukasema ni mwendo. Jambo la tano ni accent. Na jambo la sita na la mwisho ni syncopation. Sasa tutazame jambo moja baada ya jingine. Jambo la kwanza ni mdundo au beat.
Biti ni mpangilio wa mapigo unaougawa muziki katika sehemu au vipande sawa vya wakati. Mfano, zile zinazogawanyika kwa mbili, kwa tatu, kwa nne na kadhalika. Kipimo au mita ni mpangilio wa mapigo au beats katika makundi yanayogawanyika. Jambo la tatu, kigao au measure ni kundi lenye namba za mapigo maalum zinazohesabika. Jambo la nne, tempo, ile hali ya muziki kuwa haraka au polepole. Jambo la tano ni accent. Accent ni msisitizo maalum wa noti ambao huimbwa au huchezwa zaidi kuliko noti zingine, hata kama ni weak part. Jambo la sita na la mwisho ni syncopation. Syncopation ni ile hali ya noti isiyokuwa na msisitizo kupua msisitizo pasipo kutegemea. Hayo ndio mambo matano tunayoangalia katika rhythm. Tuangalie jambo la mwisho katika introduction yetu, ambayo ni aina za muziki. Kuna aina mbalimbali za muziki. Kwa mfano, aina ya kwanza ni classical pop and rock, aina ya pili classical music, kuna dance. Holy Melody.